Amani iwe nanyi. Yohana 3:16 maandiko inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hadi akamtoa mwanae pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie yeye hahukumiwi, na asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Na hii ndiyo hukumu, ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni, na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Maana kila mtu atendaye mabaya huichukia nuru, wala haji kwenye nuru matendo yake yasije yakakemewa. Bali yeye aitendaye kweli huja kwenye nuru, ili matendo yake yaonekane wazi ya kuwa yametendwa katika Mungu. Maandiko yanatuambia kwamba Yesu Kristo hakuja kukandamiza yoyote, hakuja kuhukumu yoyote, bali alikuja ili yoyote anakaye mwamini asife bali awe na uzima wa milele. Maandiko yanatuambia kwamba yule ambaye anataka kupata uzima wa milele lazima apitie kwake Yesu Kristo mwana wa Mungu. Na watu je, wanataka kumpokea Kristo? Watu wengi hawataki. Kwa nini? Kwa sababu matendo yao wengi ni maovu. Wengi hawapendi nuru. Wapendi nuru kwa sababu nuru inafichua wazi matendo yao. Na ndivyo Yesu Kristo akaja kutupa nuru, ili yoyote atakayetaka kuwa kwenye nuru aweze kumpokea. Na ndugu zangu, kuna watu wengi wanataka kupata ufalme wa Mungu, lakini wanataka kupokea ufalme wa Mungu kwa njia za mikato. Kuna wengine wanasema, nikifanya mambo mazuri nitaweza kuona ufalme wa Mungu. Lakini matendo mazuri, ndugu zangu, hayawezi yakatupa ufalme wa Mungu. Kutoa sadaka na saka haiwezi ikakupeleka mbinguni. Kufanya mambo mazuri sio kitu ambacho kinaweza kukupa ufalme, bali ni kumpokea Yesu Kristo ambaye alikufa kwa sababu ya dhambi zako. Na kama wewe utamkubali hii leo, maandiko yanasema, yoyote atakayekuja kwangu kamwe sitamtupa kando. Wengi wamekuja kwa Mungu na amewapokea, na hakuna mtu yoyote ushamsikia akisema anasikitika kwa nini alikombolewa. Kila mtu ambaye amekombolewa anasema anashukuru sana aliweza kukombolewa. Kwa sababu kwa Mungu sio kama vile watu wanavyofikiria. Kwa Mungu, Mungu ametupa upendo, ametupa kupendana, ametupa mambo mengi ambayo ametuahidi sisi. Lakini je, watu wengi kwa nini wanaishi kwa maisha ya kunungunika, maisha ambayo hayana hope, hayana future? Watu wengi wanaogopa. Ukiuliza mtu hii leo ni nini kinachomuogopesha sana maisha yake, atakwambia anaogopa siku ya kufa. Kwa sababu ukifa ujui nini itakutendekea. Kwa sababu uliambiwa mpokee Kristo wakati kulikuwa na wakati, na ukamkataa. Watu wengi waliambiwa tafadhali okoka, lakini wengi wanasema sikombolewi leo, sikombolewi kesho, nitaokoka siku najua nitakufa. Wengine wanasema ndaokoka Jumapili. Wengine wanasema ndaokoka kesho, si leo. Lakini maandiko yanasema ukisikia sauti ya Mungu usikaze moyo wako, kwa sababu leo hii ndiyo siku ya kukombolewa. Ni wangapi walisema nitaokoka siku fulani, lakini hawezi kuweza kuona hiyo siku? Wangapi walisema nitamrudia Mungu nikijipanga baada ya mwisho wa mwezi, lakini huo mwisho wa mwezi haukufika? Na kwa kweli Mungu ametupa wakati saa hizi, ametupa fursa tuweze kumkubali kama bado tuko na time, bado tuko na uhai. Lakini watu je, watamkubali? Wengi wanamkataa kwa sababu mambo yao ni machafu na hawataki yakiwekwa peupe. Lakini Mungu anasema siku zinaendelea kuzorota, siku zinaendelea kuisha, na wakati wowote
ataweza kuleta hukumu yake kwa wanadamu. Na ndio hii leo tunawasihi ili yoyote anayeweza kukombolewa aweze kukombolewa. Mtume Paulo alizungumza akasema, tukijua ghadhabu ya Mungu na hasira ya Mungu tunabembeleza wanadamu. Kila siku tunaangalia ile hukumu ya Mungu ambayo inayokuja, tunaenda mitaani kubembeleza watu waweze kukombolewa. Lakini je, utaweza kukombolewa? Je, utamkubali Yesu Kristo kama bado ungali na uhai? Ni watu wangapi ambao wako jehanamu leo? Alikuwa tajiri na mwingine alikuwa anaitwa Lazaro. Lazaro alikuwa imani yake na kila kitu ilikuwa kwa Mungu. Lakini tajiri huyu alikuwa amejiwekea mengi mazuri. Hakumtaka Mungu, hakumheshimu Mungu, hakumfuata wakati wote. Sawa. Sina kupatia tu. Ndio sawa. Sawa. Sikasiri mama. Nakupatia hofu na tamani itakuwa sawa. Sawa mama ke. Yule Lazaro kwenye kuota Ibrahim. Haya. Akamwambia tafadhali. Acha nikupe hii kidogo. Mtume Lazaro weke kidole chake kwa maji. Aweze kumwagia tone moja tu kwa ulimi wangu. Mali nilipo hii leo nina. Rembo, piga jobs na meditate pia kiasi. Lakini Ibrahimu akamwambia, hapa tulipo na mahali ulipo hatuwezi enda karibia wewe, na wewe hauwezi ukatukaribia, kwa sababu wewe nyakati zako ulifurahia maisha yako na haukumtafuta Mungu. Ilhali huyu Lazaro Amba ni wape ile bo. So enjoy yourself eh. Na sahizi meditate. Safi. Na hii leo yeye anafurahia. Na nikwambie maandiko vile anavyosema. Amba ni wape unaweza meditate. So enjoy your holiday. Wengi ambao wapo walikuwa wamekufa. Jamaa vipi? Yesu eh. Nikaweza kutubu. Nikaweza kusema kwa kweli Mungu nisamehe. Ni wangapi wanaomba dakika tano? Ilhali hii leo uko na wakati mwingi wa kuweza kumkubali Yesu. Saa hizi uko na time. Ndugu zangu, dada zangu, saa hizi bado uko na wakati. Usingoje mpaka ile siku utakuwa unalia. Unalia ukisema tafadhali Yesu Kristo, nikomboe. Lakini saa hii upata kuwa wakati. Saa hizi umepewa wakati. Saa hizi unaweza kukombolewa. Imagine watu wangapi wanalia kwa pate huu hii fursa ya kukombolewa. Ah, bless amen. Blessings na zinaomba meditate. Asante. Yeah, na meditate yani. Happy holidays man. Asante wazi man. Mama ke. Blessings. Haya. Basi nakwambia utakuwa kiumbe kipya. Na Yesu anasema yoyote atakayekuja kwangu sitamweka kando. Anasema yoyote ambaye anataka kukombolewa atakombolewa. Yesu hakubagua. Yesu hakuja kwa sababu ya Wakristo, alikuja kwa sababu ya kila mtu. Uwe Mkristo, uwe Muislamu, uwe Muhindi, uwe Mbuddhist, uwe mtu wa type yoyote, Mungu alikuja ili aweze kukomboa. Yesu alikuja kukomboa yoyote ambaye atamwamini. Najua kuna watu ambao wanasema lakini mimi naweza kukombolewa vipi ilhali nimejaa dhambi nyingi sana? Sidhani Mungu anataka mtu kama mimi ambaye ana dhambi nyingi sana. Labda kuna wengine kazi yao ni sauna. Unaona kazi yako tangu uzaliwa ni sahihi. Nafikiri Mungu aweze akanikomboa mimi, nina uongo mwingi. Lakini Mungu alisema, njooni nyote ambaye mmebeba mizigo mizito na nitaweza kuwapumzisha. Haidhuru umefanya dhambi za aina gani, haidhuru wewe ni mwizi, Mungu atakukomboa. Haidhuru wewe ni kahaba, Mungu atakukomboa. Haidhuru wewe ni muuaji, Mungu atakukomboa. Chochote ambacho unafanya akiwezi kitakuweka mbali na ukombozi wa watu. Bora wewe ni mwanadamu, bora wewe unajisikia unaweza ukafikiria na ukajikubali kwa moyo wako ya kwamba Bwana ni mwokozi wa maisha yako, utaweza kukombolewa.
Ndugu zangu, hata wale wameingia kwa ushirikina, Mungu anaweza wakomboa. Najua kuna wengine wanasema, nilifungiwa hizi hizi, siwezi nikatoka. Usiku nikilala, siwezi nikapata usingizi. Mungu anasema, njooni nyote mnaobeba mizigo mizito, na nitaweza kuwapumzisha. Mungu anakupenda mahali popote ulipo, na anasema ya kwamba kama utamkubali, atakupatia uzima wa milele. Yesu Kristo anawapenda. Na kwa nini watu wanamchukia Yesu? Ni kwa sababu hawajawahi muelewa. Dini nyingi zinamchukia Yesu Kristo. Sieti kwamba Yesu alifanya chochote, sieti kwamba Yesu alipiga mtu yoyote, bali Yesu Kristo alijitolea aweze kufa kwa sababu yetu. Na shetani ndiye mungu wa ulimwengu huu, na ameaziba macho ili watu wasiweze kuona ukweli na waweze kukombolewa. Watu wengi hawajui ukweli, watu wengi wamekataa kuelewa, na ndivyo hawawezi kukombolewa. Lakini ukimjua Yesu Kristo, ndugu zangu, ataweza kukupa uzima wa milele. Yesu alizungumza akasema ya kwamba utajua kweli na hiyo kweli itakuweka huru. Wengine wakamwambia, tutawekwa huru vipi na sisi sio wafungwa? Wengine wakasema sisi ni wana wa Ibrahimu. Lakini Yesu akawaambia, yoyote anayetenda dhambi ni mfungwa wa dhambi. Yoyote anayetenda maovu yeye ni mfungwa. Na wewe kama ungetaka kufunguliwa, lazima umjue Kristo. Yesu Kristo ndiye njia, kweli na uzima. Na yoyote atakayekuja kwake, basi atapata uzima wa milele.